There was a time we started doing hip hop, everybody was like, hip hop, you guys will be so broke. guys was copycat. So I did something for them, you know, just telling them what I feel and what I think. So yeah. Madeline show mini superstar lakini niache hizi miaka tano nimekuwa kwa industry bado sijaonekana. Macho kufunguka imanishi unaona imanishi unaonekana. Bijeta kikucheza ngoma zangu juu niko underground na mamota kikopi zangu juu mini broke ass. Swaga na mabling bling si usanii mimi ndo msanii watu fulani wapendage jumuse maga ukweli. Siko ubaya si beef poleni mimi ku hang mic ngojeni. Madeline show mini superstar oneni. Hadi lini mtambiwa mkono mtupo ulambu ni minyosi vitambi. Wamesota wana ganji lakini wanataka kukata maji. Mini G lakini sina money so don't call me G money. Eti birthday yangu madali ni pakondo matetaki kuwa grand manomo. Msidhani mini mtu psycho mini mtu nomo. Ni vile tu mpandaga vitu abnomo. Rasta kamili na saa kamili oni amni oni. Ngware adi G oni dose yeah. Yeah. What is this fucking with you?